kwanza mimi nataka niwakaribishe hasa wale wametoka nje ya Nairobi, karibuni Kanairo. Najua governor hapa amewakaribisha. Na wale mnatoka Ushago, mchunge sana ku cross barabara, lazima uangalie pande hii na uangalie pande hiyo ingine, hatutaki tupate ajali. Kwanza mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu mimi na watu wa bodaboda tumetoka mbali. Katika ushirikiano nilio nao na nilielewa pale mbeleni ya kwamba kazi ya bodaboda ni biashara kama biashara zile zingine zote. Na nimetembea sehemu nyingi ya Kenya. Nimekuwa Western Kenya, nimekuwa Coast, nimekuwa Central, nimekuwa hii Nairobi, nimekuwa Bonde la Ufa, nimekuwa mpaka Nyanza nikifanya harambe ya wanabodaboda. Mimi nimefanya harambe kama 200 za watu wa bodaboda. Na nimetumia